Nitakuwa na OD, nitakuwa na Mkat Pepe, pia nitakuwa na Rifle. Nitakwenda kuona ni nini wanakifanya hapa ndani ya Calm Studio. Cha msingi basi, subscribe YouTube channel yetu Calm TV Africa, follow Instagram na Facebook at Beats Point Africa ili tuende sawa. Pia Twitter tunapatikana kama Beat Points Africa. Ebwana ngoja nianze na Bagrapa. Bagrapa, njoo mdogo wangu, njoo. Yes, kamata mic hapo. Yes, ebwana mambo vipi mzee? Shwali shwali kama kawa. Yeah, kama kawa. Ebwana huyu anaitwa Bagrapa. Bagrapa. Yeah, unaweza kuambia wapenzi watazamaji wewe ni nani na unafanya nini na umefanya nini kwa kifupi zaidi? Kwamba mimi ni msanii wa hip hop au sio, kwamba na ngoma mpya ambayo nimefanya na Mr. Blue ambayo inaitwa Staki, ndio ambayo nimeiachia jana na siku moja au sio. Pia niliachiaga pia nyimbo nyingine na Mr. Blue kwa 2018 salon metropole, kwamba nyimbo ambayo natambulisha nyingine ni mpya sana na Mr. Blue, kwa na collab mbili na Mr. Blue. Ya, ukira zote zipo hewani. Zote ziko hewani. Na watu wakitaka kuzipata wanazipata vipi? Wanaingia tu kwenye channel yangu ya YouTube Bagrapa TZ, watakutana nazo ngoma zote. Yes, anaitwa Bagrapa kama ulivyosikia, ana collab mbili na Mr. Blue. Ukitaka kujua kafanya nini basi subscribe YouTube channel yake, follow Instagram, Facebook na Twitter, si ndio? Kama nani unapatikana? Bagrapa Super Sub. Au sio Super Sub Bagrapa utampata. Bagrapa, una kama dakika mbili za kufanya jambo la na kuaminisha watazamaji ambao watapenda kujua kuhusu wewe. Ni jinsi gani unafanya kazi zako? Au sio? Kunene. Yes. Sorry, kabla hapo naona umekuja na washikaji, sio ni bodyguard au ni hawa ni wanangu ambao niko nao mtaani, si unajua. Waite basi. Waite ni Calm Studio na ipo kwa ajili ya watu wote. Kati ya pausio. Hawezi kufika studio hapo. Bwana, twende kazi. Okay. Sina hofu, mi niko fiti na msina kura minofu, mifupa na kula visi. Ndo yule kipofu na juliza naona pipi. Na nene kwa bia jogora shamba town ali wiki. Utazikwa China tahufia gani kama kwa mini. Wesubiri siku kenda kwa manani mana Mungu ndo king na siyo kiba chuki. Ni biashara bule kwa mana haina faida. Shida leo na dunda kakitenesi kwenye mecha mpwiga mkarisha we kwa benchi. Leo na ngara kwenye mechi tabata bila mimi kama baka bila Messi. Ayo Bagrapa Super Sub. Okay, sina wasi mchezo na shinda pole producer na unitosa kisa pesa liko sina. Kabla ya hapa nisha zinga Bagrapa wasi naga ujinga kwenye mechi ya kitoto mini fate nini nye watoto lome kutana na mtoto wa mjini. Toto siyo wa mama, toto da resa rama nipeni nili wana ala mpika Obama. Mina msiki dam na zakaka wana yuta ata kunifahamu hama rapa. So Mr. Wani, Mr. Two, Mr. Ready, Mr. Blue, Mr. Bagrapa loni po juu na juu alipo tu kezeri hapa nilipo zina nijua haswa takuliko my people. Natokia tabato sijifanyo patui na sula ya kistaila ni bonge radui. Yes sir. Kunene. Nilipo kuwa mdogo nitamani kuwa mkubwa, nikambiwa na wakubwa kuwa yaone makubwa. Sikuishi na baba, niliishi na bi mkubwa. Home hard life ila Mungu ni mkubwa, kanipa kipaji kikubwa nifanye mambo makubwa. Mli wangu ni mdogo, nilipepa makubwa. Masiku yangu ni madogo, nilisikia makubwa. Kichwa changu ni kidogo na niliona nikaanza hustle na wakubwa. Spili we mkubwa, nikajikuta na mizuka nikawafata wakubwa. Kusaka penzi kubwa, nimepoteza ndoto kubwa za kuwa na elimu kubwa. Nataka supporti kubwa, ila tatizo kubwa, hata mimi cheka na vuta fela mkubwa. Tabata kwenye mafu, tabata kwenye game. Hey, underground pisha, stando nimesha fika. Madui mjipange lewa, laina wadendisha. Super Sub
sababu ndo nimeshafika. Boya boya stay back ikabali kabisa. Jina sina ilani vina kila semu. Madogo kipacha wana rap on a pussy game. Bongo zima saka numba nani marehemu. Bila mabumba na sikuiza wacha mwe mademu. Wili we mbamba lani namba kwa vibongi. Mungu kanipa kipaji waka wanaona donge. Nimeludi tena wanangu sikonde laundi hii. Lazima wenye wivu wajinyonge mana. Jahana bless, mazana bless. Mitaina bless, wanaona bless. Pesa sina lani tajiri wa bless. Street name to millionaire, but rapper Bill Gates. Chapata kwenye mafu. Yeah. Wanomba ni feli, Mungu kasha panga ni fahuru. Wao kizamini nyota wanafosi kwa wanyuru. Wanajifanya wakazaji kumbe kunguru. Uyo mfukuma na mfukuma kama kanumba kwa lulu. Sikutoka kida nanda vipsa nini sena shogo. Lakikuni sichopenda kukompea na madogo. Eke eiga ucho mze wakanzu na togo. Laundi hisi chesi mbari mana unga ni robo. Usete shure kisa mziki utarudi shamba. Masona kufona ziki kwenye nyumba sa kupanga. Waamini kwenye Mungu wanamini kwa mganga. Na wajui kila kitu mwenyezi ndo wanapanga. Sikati kiuno kwenye staging o. Kwenye kasi sina mapenzi. Sina go besti kwenye do. Unauza sura na haulipu ido. Jini kupambano sipo kwa makinu takalia. Ayotabata kwenye ma. Wagrapa super sub. Ayotabata kwenye ma. Sina hofu. Mini kofiti, MC na kura minofu, mifupa na kula visi. Ndo yule kipofo na juliza naona vipi na nene kwa mpenye gora shamba ton ali wiki. Tasi kwa china, tahufi angani kama uamini. Wesubili siku kenda kwa manani mana. Mungu ndo king na sio kiba. Chuki ni biashara bure kwa mana haina faida. Nishida, leo na dunda kakitenesi. Kwenye mecha Mungu iga mkalisha we kwa benchi. Leo na nyara kwenye mechi. Tabata bila mimi kama baka bira Messi. Mjini shure raso shure ya kusoma. Mjanja nmetoka bure na lopesa na ziona. Huku sio shwari, siwafige na bari. Yure mtoto watabata lome kuwa atari. Yes, ayo tabata kwenye mafu. Tabata kwenye na nakumbuka. Kile kipindi na itobwege. Kile vipa nana, mixa na mpege. Loni metoka, mademu lazima ni omege. Na wanasema sijishushi na wambia miso mrege. Tena na uleta mapozi, niache ni ngaye. Maswaga kidimpozi, mnicheki badai. Ziki kazi, sifanyu utugaji. Bongo simtui niki, kwara minaji. Bagi natokia kwa wagosi, tanga nyumbani. Naishi kibosi, ya kusina kukuni. Bote kwa mista la kukili za mjani. Mindu rapa mwenye sifa na taduli haoni dani. Tabata kwenye mafu. Ayoba grapa kwenye line. Tabata kwenye game. Okay, ilikuwa kitani. Niki check tu ramani. Soto likuwa genami wa disnichi majirani. Tangu zamani nikipanga frani. Lodi kitanyo jina rangu wa shejoga mini nani. Nasaka bingo hili mambo yende kasi. Baki likuwa gachimbo kama mamari Gaddafi. Nilisha toso na masnichi ila safi. Lona wachana kwa pita lafu mbona safi. Yumbani mama nani amini. Tangu nipo mtoto kabla step on the stage. Nina so bichi wala koko. Nimetoka kivyangu sko wa safi wala ya moto. Loni kipanda kwa stage my sis tumbo yoto. Ndo yule yule mtoto wa mama mziwanda. Mshiwana ito afaridi lakini sio kubanda. Na alikuja saka mpwake usawrisha nitabaki. Tangu nipo rapaz ayo tabata kwenye map. Magrapa super sub. Kwenye game. Nasikia squeeze wama yangu wana pimi ana. Young killer young gloom ya wana gombana. Wanatafuto shindi na shindikana. Kitaka bato na mini sawa memchokoza usama. Na resa rama meni tuma haina kwele. Mama mesema nisirudi nyuma nsonge mbele. Tabata na mini mina mba tisa kama bele. Nikishika mic mafans wana piga kerele. Bagrapa na piga kablusi re-taiji. Tepata wana nita na B. Na squeeze rap ina usa kama mbia madi. Yure dogo ngare naro hizi lewa fiki. Na vuta pumzi na sofegi wada ganja sijidungi. Sili mitungi ila natamba. Na wasumbua waroni njima namba. Squeeze wananisha ngaka mamesi katuwa yanga. Mambia snula lewa kuna majanga. Na ilibit na lipe peta ata bira twanga. Kifika ngomanu solize shanga. Misari mesha watenga kama demwa kitanga. Bagrapa ayo tabata. Yes sir, tabata. Afiko kweli Mungu. Ewane, anaitwa Bagrapa. Nadhani mmeona uwezo, mmeona ni nini anaweza kufanya na wanaye. Sidili na wanaye na kwa sababu ni Beats Point Africa. Ametambana beats ya Bagasco Kunene na mmeweza kuona uwezo wako. Eh bwana, Bagrapa, karibu sana. Hapa ni nyumbani. Na hii ni Camp Studio Beats Point.
muda wote ule ukijisikia pita hapa mzee. Pamoja sana au sio? Bwana wanangu pamoja au sio? Kunene, kunene, kunene.